Action. Correcto. Sasa si hapo kwenye inaanza kwa like mshiko unaona sasa ukianza kwanza kwa like ni kama umeshtuka. Amen kwa nilala. Kwanza. Unasemaje? Sana hapo kwa huko penye na penye naanzia ndio. Ni momentum inaenda kushika. Mhm. Kama unasema unataka kwa staki umbe kama umesimama. Unataka kama umekaa yes. Lakini unajua hii tembo ulikuwa unarusha rusha mikono nini nini. Lakini ingekuwa hapo ha nimekaa hivi. Hapo light. Unaona? Si light ndio hii. Que cuscó mi voz y que la expo. ¿Qué sabe? ¿Qué
Jifanya umepigiwa simu. Uangalie simu. Nipige. Ano volume yote? Eh, ni vile inaanza ngapi? Action. Mtebi baba, mtebi. Aya, amka sasa wewe. Mtebi baba, mtebi. Omwana moitonge kolenda buse, na inche gose na kogose. Acha kusmile, acha kusmile, usiangalie kama. Chukua simu. Chukua sasa simu mpigie. Ongea tu. Choma, umechoma. Nini? Misa ngapi unanipigia simu? Umechomea, shit. Saa, kata uende kicha. Don't get
enda buse nga inche gose na kogo serete okondora wale gose ka na bono igani gokirete oganti ganche na buwati kende ukeba mosko na inche nituane bagante biyaki na wero lelela na maene gacha. Sasa wewe muachanishe kicha nani uyo si wewe uyo. Aya, endelea tu, endelea tu, ziyakati usikume utoka. Tevi, baba, tevi, tevi, baba, tevi, omano moitonge, polenda buse, naiche gose na kogo serete, okondora, kuare gose ta, na bono igani go kirete, o anti ganche, tabuati kene, ukeba mosko naiche ni tuare, baba, tevi, aki na güero lelea, na maene gacha, güe kumenia. Dame a pique. Ya me mecha.
Action. Chaufala, unaangalia ni kamera. Sinaangalia huko mimi, sasa okay. Umeangalia les, unadhani siwezi wana ukiangalia. Muonyesha kiangalia bae. Thank you.
Action.
Correcto. Sasa si hapo kwenye inaanza kwa like mshiko unaona sasa ukianza kwanza kwa like ni kama umeshtuka. Amen kwa milala. Kwanza. Unasemaje? Sana hapo kwa huku penye inaanzia ndio momenta mwenda kushika. Ama unasema sitaki umbe kama umesimama. Kama umekaa, yes. Lakini, unajua hii tembo ulikuwa unarusha mikono na nini nini. Lakini ingekuwa hapo wa, haa nimekaa hivi. Hapo light. Unaona? Si light ndio hii? Que como hay huevos y que está light school. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué es eso? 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 Nice one. Debi Baba, Debi, Debi Baba, Debi. O mano muy tongue, corriendo a vos, na hinche goce, na cojo serete, o condora, cuare goce, na bono y gani, o quirete, o ganti ganti, la guati quene, que vamos con la hinche. Sasa jifanye umepigiwa simu. Uangalie simu. Nipige. Wacha vionzi ngora na sendene. Saba sana ni mano muy tongue en colienda buse, na hinche goce na coco serete, o condora, cuale goceca, na bono y gani go kirete, o anti ganche, tabuati kene. Chaufa. Debi Baba, Debi, Debi Baba, Debi. Omwano mwitonge, kolenda buse, na inche gose na
Sam Cole. Chomea, una choma. Y mi sangre me pica así. Una choma. Cata. Enda kiche. Action. Ntevi baba, ntevi. Aya amka sasa wewe. Ntevi baba, ntevi. Omwana moyonge kolenda guse, na inche guse na kogose. Acha kusmile, acha kusmile, usiangalie kama. Chukua simu. Chukua sasa simu mpigie. Ongea tu. Choma, umechoma. Nini? Misa ngapi unanipigia simu? Umechomea, shit. Saa, kata uende kicha. Sasa wewe muachanishe kicha nani? Uyo. Si wewe. Uyo. Haya, haya, endelea tu, endelea tu ziyakati. Tusukume utoke. Ntevi baba, ntevi ntevi baba, ntevi Omwana moyonge kolenda guse, na inche guse na kogoserete okondora kwale goseka na bono igani gokirete oganti ganche tabwati kene ukibamos kon na inche nituale baba ntevi akina güero lelea na maene gacha Cambia a pique.
naarisha kwenda sana. Action. Chaufala, unaangalia ni kamera. Sinaangalia huko mimi, sasa okay. Umeangalia lezi, unadhani siwezi siwezi wana ukiangalia. Mwonyesha kiangalia bae. Action. Mtabi, mama, mtabi, mtabi, mama, mtabi, Omwano moitonge, kole ndabuse, nga inche gose na kobo sereto, okondora, kuale gose to, nabono igani go kireto, oganti ganche, tabuati kene, keba mosko na inche nintuale, bagante vya kina güero lerea, na maena engacha kwe kumenia, kilege kembua tengo erigeria, olinche guanche te tabuati kene, montu ya Beyonce, engora na saendene, sabasani, Thank you.
action. Cut. Unasemaje? Sana hapo kwa huko penye na penye naanzia ndio. Hiyo mwanamke ameenda kushika. Mhm. Kama unasema unataka kwa. Sitaki umbe kama umesimama. Mhm. Nataka kama umekaa, yes. Mhm. Lakini unajua hii tembo ulikuwa unarusha rusha mikono ni nini? Lakini ingekuwa hapo ha nimekaa hivi. Hapo light. Unaona? Si light ndio hii. What's up?
Chukua simu.
Ongea tu choma, umechoma. Nini? Misa ngapi unanipigia simu? Umechomea shit. Saa kata uende kicha. Sasa wewe muachanishe kicha nani huyo? Si wewe. Haya, haya, endelea tu, endelea tu ziyakati. Tusukume utoke. Tevi baba, tevi eh, tevi baba, tevi eh. O mano moi tonge, kolenda buse, na inche gose na koho serete, o kondora, kuare gose ta, na bono iga ni go kirete, o ganti ganche, la guati kene, que vamos con la inche ni tuare, baba ante vi aquí na güero lerea. Dame a pique. Vamos.
No, Action. Chaufalo, una vez ni cámara. Umeangalia huko mimi sasa, okay. Umeangalia leo, unadhani siwezi ona ukiangalia. Muonyeshe akiangalia basi. Action. Mtabi baba, mtabi. Mtabi baba, mtabi. Omwana moyonge kole nda buse, ngainje gose na kobo sereto. Okondora kwale goseka nabona igandi gokireto oganti ganje tabwati kene keba masko na inje ni tuale bagante bia kina güero lelea na maene ngacha kwe kumenia kilege ke mwate ngwe ligeria olite wanche te tabwati kene montu ya bionzi ngora ya saendene sabasani nichwa si. Action.
Ni direct sasa vile nitafanya.